Haya. Asante sana. Omosh jakababa 1 hour. Mimi nitaanza na mambo ya William Samoei Ruto. Jana akiwa Machakos. Jana nimesanga. Watu wa Machakos. William Samoei Ruto anasema atapunguza bei ya unga na wanampigia makofi. Swali. Sasa inafaa Ruto akienda mahali ni nduru. Wee, kila mahali akienda ni nduru. Afaa tumwachie nafasi. Kila mahali sasa Ruto ameenda sasa anafaa tumpigie nduru. Kazi ya Ruto nitafanya. Jana kwa Machakos anaambia Machakos watu wa Machakos atatoa unga. Arudize bei ya unga chini. Kama wafanyikazi hajalipa. Na hao bado wanapigia Ruto makofi ati Ruto atapunguza bei ya unga. Sisi kama watu wa Azimio tunataka kuambia wa Kenya imefika wakati hakuna kurudi nyuma. Na hata nimeona Kindiki mwenyewe amekosana na Gashagwa. Juu vitu Gashagwa anamwambia fanya anaona kama yeye mwenyewe pia hawezi fanya. Gashagwa anatumia maskari vibaya. Baga Kindiki anasonga. Kama yeye ndio mkubwa inafaa ambie maskari wafanye hivi na hivi. Na Gashagwa ndiye anampea order. Anampea order kama nani? Na juzi